Akizungumza katika eneo la mradi wa ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme wa Mwalimu Julius Nyerere, naibu waziri wa nishati Subira Mgaru amesema licha ya kuridhishwa na maendeleo ya mradi, pia amewataka wanawake kushiriki kikamilifu katika mradi na kuacha kujiweka nyuma, wakiamini kazi zile ziko nje ya uwezo wao, huku akisisitiza umeme utakaozalishwa utakuwa mkombozi kwa wawekezaji wa viwanda na Watanzania wote. Siku kufaidika kwa hiyo wadau mbalimbali wenye viwanda vya saruji, wenye viwanda vya nondo na mambo mbalimbali, ndio kufaidika kwa taifa letu kupitia kodi wanazozilipa na kupitia ajira wanazoajiri viwanda mbalimbali ambavyo vinatoa huduma au vimetumia fursa ya uwepo wa mradi huu. Kwa hiyo sisi pekee tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutekeleza hii ndoto ambayo inatupa fursa ya kuona kwamba kumbe ule msemo anaosema hakuna lisilowezekana. Katika ziara hiyo, naibu waziri wa nishati Subira Mgaru aliambatana na naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya, ambao wamefika katika eneo hilo na kusomewa taarifa ya hali ya utekelezwaji wa mradi huo na mhandisi mkazi Mshubira Kamhabwa. Kwa yeyote tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba wale suppliers wetu tunawafuatilia pia kutokea muda kwa muda, ili kuona kwamba wanaendelea kuweka zile kuweka vile viwango vinavyotakiwa. Kama ni urefu wa nondo uwe ni ule unaotakiwa kwa kiwango, kama ni unene uwe vile vile, kama ni uimara uwe vile vile. Kwa hiyo hilo ni ombi langu kwa wale wote ambao wanashughulika na kuleta bidhaa zao mahali hapa. Hatutaki mchezo katika kazi kubwa kama hii. Utekelezaji wa kazi za mradi mpaka sasa umefikia 84% hizi ya kazi zilizopaswa kufanywa, mkandarasi sawa na mpango kazi wake. Kwa hiyo tuko nyuma kidogo 16%, lakini tunamsisitiza mkandarasi aweze kuharakisha kufanya kumaliza hii kazi ili tusije tukachelewa mwishoni. Toka mkoani Morogoro, mimi ni Anita Chali wa Top Habari.